wapi? Kama mfuko ya marafiki ya Bwana Ruto. Hiyo pesa yote inaenda kwa mfuko ya marafiki ya Bwana Ruto na yeye mwenyewe. Tulisikia mambo ya Kemsa. Ile mambo ya Kemsa ya kununua zii neti ya nini? Ya umbu. Tulisikia hiyo. Eh? Wale ambao walihusika kwanza walimfuta ile nini permanent secretary. Lakini wale ambao walihusika ni wao. Bwana Gachagua na mtoto yake. Walihusika na hii mambo ya wizi ya nini ya neti ya umbu. Hawa wanajulikana. Uliza Bwana Ruto alisema atatatua. Atatatua. Anafunika Bwana Gachagua maana yake anakula naye pamoja. Hiyo mambo ya Kemsa. Kwa hivyo, juzi ulisikia nasema ati gharama ya mbolea ilikuwa juu. Sasa tumerudisha gharama ya mbolea chini. Ati gharama ya mbolea ilikuwa shilingi 7,000 kabla tujaingia kwa serikali, tukarudisha ikawa 5,500, baadaye tukarudisha ikawa 2,500. Urongo mtupu. Hiyo mbolea walipewa kwa bure na serikali ya Urusi. Walipewa kwa bure na serikali ya Urusi tani milioni 35,000. Vile baba na Gisari amesema hapa, waliongeza mchanga ndani ya hiyo mbolea ikafika tani 100,000. Sasa wanauza kwa shilingi 2,500 kwa kila gunia. Lakini hiyo mbolea walipewa bure. Ilikuwa inatakikana wapewe wa Kenya bure. Sio Raila anasema. Rais Putin ya Urusi ndiye alisema wiki jana. Ati alipatia Kenya mbolea ya bure. Kenya na Malawi. Anauza hiyo mbolea. Nadanganya wa Kenya kwamba amerudisha bei ya mbolea chini. Jiga hiyo. Sino jiga? Sino jiga? Eh? Anafikiri wa Kenya ni wajinga. Eh? Lakini yeye mwenyewe alisema wajinga waliisha Kenya. Nataka ajue kwamba wajinga waliisha Kenya. Sisi tumesema tuko tayari kuongea. Mwambie hapa, sisi tumekuwa tunaongea juu ya mambo ya serikali ambayo inaweka wa Kenya wote pamoja. Sisi hatujasema hata siku moja tunataka kuwa ndani ya serikali ya Ruto. Mambo yanataka handshake. Handshake na mkono ambayo iko chafu. Utashika mkono ambayo iko chafu. Sitaki kushika mkono ya Ruto ambayo ni chafu. Sitaki. Siwezi kushika na kuingia katika serikali na wewe na wezi. Nitaharibu jina yangu. Sisi tumesema ati wewe unakaa pale mleiba unajua, lakini juu ya kwamba Kenya ni Wakenya wote. Kenya ni Wakenya wote. Wakenya wote wanatoa ushuru hapa Kisii. Hapa Kisii na Mira unatoa ushuru kila siku. Kila siku unatoa ushuru. Mama akienda kwa duka pale akinunua chumvi ametoa ushuru. Ukinunua sukari, mtoa ushuru. Ukinunua mkate, mtoa ushuru. Ukinunua ile Coca-Cola, ukinunua hiyo Coca-Cola, mtoa ushuru kubwa. Ukivuta sigara, ndani yake. Ukinunua ile One for the Road, hiyo ni mambo yake. Hii ni ushuru ambao mnatoa usiku na mchana, upende usipende. Lakini hiyo ushuru unatozwa ili wafanye wewe nini? Hiyo ushuru unatozwa ili kwanza wakudini, wakufanye ile maendeleo. Wajenge barabara, wajenge shule, walete dawa kama mgonjwa. Kama kuna kazi, wajiriwe. Sasa kuna ubaguzi, vile mnasikia. Ati Ruto anaajiri permanent secretaries 51. Kani hiyo kwa kila moja,
kabila yake ni 13. Hakuna hata mkisi moja. Kana jina naweka 13, hakuna mkisi hata moja. Alafu anaweka hii nyanza yote, anaweka wajaluo wawili, anaweka mkuria moja, lakini kabila yake ni 13. Je, hii ni mbona? Je, ni mbona? Na kazi zote kati hii ni kwa jeshi namna hiyo. Hii ni kwa pande ya polisi namna hiyo. Hii kwa pande zingine za maklaki na nini? Katika serikali kuna ubaguzi kubwa. Ukabila. Hiyo ndio tunakuja yake. Hapo tunasema hatuwezi kukubali watu wetu nabaguliwa na wao na toa ushuru. Watu wetu na toa ushuru. Sisi hatusemi ya kwamba tunataka tuingie kwa serikali yako. Hata hile ambayo nasema hile ya handshake na Uhuru. Mimi unisikia kama nilikuwa na waziri ndani ya serikali ya Uhuru. Tulikuwa na serikali waziri katika serikali ya Uhuru. Tulikuwa hata na nini, na pamoja na secretary. Hatukuwa naye. Ruto ndiye alikuwa naibu wa rais kwa muda hiyo yote. Anakula mshahara, ana walinzi, anahudhuria katika mkutano ya cabinet. Alafu baadaye anasema Raila ndiye alikuwa naharibu. Je, mnafikiri wajinga wengi sana Kenya hii? Kwa hiyo naambia Bwana Ruto, tumesema tuzungumuze. Lakini hapana tisha sisi. Sisi ni wengi kushinda watu yako. Kwa hivyo wewe hapana tisha sisi, watu wetu wako tayari kuvumilia ili mazungumzo yaendelee. Lakini ukileta nini fitina, basi Wakenya wako tayari. Si wako mko tayari? Si mko tayari? Si mko tayari? Sisi tunasema si hatuwezi kuwa mabosi ya watu milele na milele. Tutaendelea mbele. Si unaona hiyo? Si unaona hiyo? Kwa hivyo mimi sasa sitaki kuongea mambo mengi zaidi. Siku ya leo nimekuja kwa mambo ya kushirikia na nyinyi kwa maombi, alafu kusaidia na kwa kuchangisha pesa kidogo. Mimi niko na ruhusa yangu nitatoa ili mfanye hii maendeleo ya hapa. Sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.